Hey, hey. Hisi kanisa sana Nairobi hisi kanisa. Hisi kanisa hisi sa pasta. Sichini pasta mapenzi. Hey! Hisi sanya naambia watu watu wasikule. Lakini ya anakula. Uongo, uongo. Kwanza nipigie Monari nisikie anaenanga kanisa gani. Haro Monari. Hey, sio songo. Wacha nikuulize kitu mmoja Monari. Yes. Unaenanga kanisa gani Monari? Mimi naenda ICDA. Oh, nimetani unaenda ile kanisa ya Pastor Mapenzi. Songo, Mapenzi ni nani? Sio Pastor Mapenzi, anaitwa Pastor Mackenzie. Oh, hivyo mako unachua jina yake, wewe ndio unaenanga kwa hiyo kanisa? Si mimi naonanga kwa TV vile ananyonga watu. Unajua hiyo Pastor Mackenzie? Sijui ni Mapenzi. Na yeye mwenyewe ni anaenda huko bucha ali ananunua ng'ombe kilo mbili. Nimeona akiwa anahubiri. Lakini kuhubiri yake ni tofauti na hao pasta wengine. Huyo hata afatari pasta Ezekiel. Alikuwa anaambia watu wasikule. Na yeye anakula. Na yeye mwenyewe ni anaenda huko bucha ali ananunua ng'ombe kilo mbili. Anakuja ananunua na ugali fulifuli. Sasa wewe unaona nani mchinga? Ni pasta ama ni hao watu wanaupilia? Hao watu wenye wanaupilia ndio wachinga. Ala. Hata uweze angalia kwa paypo, waone. Mnafaa mkule kwanza. Onsongo ndio nakwambianga, kuna watu wamesoma lakini hawachwangi maana ya masomo. Masomo sio lazima uachiliwe kazi. Eh. Sasa mtu kama anakuambia usikule na yeye anakula. Usikunywa maji na yeye anakunywa mineral water. Sasa hapo unaona nani mchinga? Si ni watu wenye walikuwa wanaupilia? Si ndio wachinga? Watu mimi naona wanajua kufanya maneno yao vizuri. Ni wa Somalia. Hao watu wa msikiti. Yaani Waislamu. Unajua Waislamu? Naamka asubuhi wanakunywa chai, wanakunywa mikate na mchele. Mpaka maji. Ndio wanaenda kanisa. Alafu wanaruka tu saa saba wanakula saa. Sasa unaona watu wako vizuri. Sasa sisi tukiona kanisa asubuhi tunakunywa chai, tunakaa saa saba atukuli, ndio tunakuja tena kukula. Alafu mwingine anadanganya watu zimkule ndio muende mbinguni kama mmekonda na yeye akinona. Hiyo kitu ni mbaya sana, hata imenikasirisha. Hata sisi hapa ni kuomboleza tu tunaomboleza. Huyo mtu bwana anaezoa watu Kenya mzima. Jina peke anajita jina Bishop. Na hiyo jina hajui kuispeli. Hajui kuiandika. Hata Biblia yenyewe hajui kusoma. Pula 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 pia pula. Kitu anachua tu ni ako na ile roho mbaya ya kuua watu. Mtu kama huyu anasomanga Biblia gani? Nilikuwa nataka niambie serikali hivi. Wajua kwanza mtu mwenye wanapea certificate ni nani? Akona degree ya kufungua paipo? Akona degree ya kuhubiri watu? Anaweza soma Biblia hata kama hana Biblia, anaweza somea watu Biblia kutoka kwa kichwa yake. Hata mimi ndio nimezanga. Sasa mimi nilikuwa nataka jua unachuana na kina Pastor Ezekiel na kina Pastor Nganga. Waende wamuombe, wamuwekelee mikono. Okay, thank you very important.